Sasa tuelekee viwanjani mtazamaji, ambapo mabingwa watetezi Tusker FC waliandikisha matokeo bora baada ya kuandikisha ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Mathare United na kuchupa hadi nafasi ya 11. Kwingineko, Gor Mahia walipoteza mabao 2-1 dhidi ya Nairobi City Stars, huku KCB wakitoka sare ya mabao 2-2 na Nzoia Sugar.